hii ndio pesa ya wanaume. Yeah, umeona pesa ya wanaume? Hii ni pesa ya wanaume. Yeah? Hii hesabu hii 500 500 500 500 500 ndio hiyo. Hakuna machachari kwa hapa, hii ingine ni pesa. Hii ingine yote ni pesa, acha hata uchukulie huko. Na mwenye anawaelezea ndio huyu. Ndio huyu ni mimi. Yule anawaambia mimi naweza muomba pesa, mwambie aibu kwake sana. Ile pesa niko naye hata yeye na familia yao. Naendeza gari 3. Kuna gari ya chini ya milioni 20 na zote ziko kwa jina yangu. Iko na nyumba hapa Mombasa wapi? Na nafanya kazi ya kubeba takataka. Na gari zangu zinajulikana na serikali inajua nalipanga ushuru. Na naombanga contract kama wale wengine, miguu sio kuomba kazi. Ni kuringa tutakangi kuringia wa Meru. Tukianza kuringa wengine watatoroka one. Ndio hiyo, pesa one. One bwana, one pesa bwana. One, angalia huku. Kila mahali, kila mahali. Watoto wangu ni nne hawezi maliza ile pesa niko naye. Na nianze na ni Makarina, usiende kusema amechukua picha kwa mwingine. Na hii ni pesa ya siku mo. Pesa ya siku mo. Hey! Na sikirundi zile ziko nje. Tulele kirundi hivi. Mimi nakuzanya 20 million pande. Na nalipa serikali ushuru. Na serikali inajua. Mimi ni wa opposition nalipanga ushuru. Na siombangi. Na hakuna tafadhali. Niambia wa Meru mkisikia na watetea. Kila mwezi natumia 300,000 pesa zangu. Kusaidia maskini. Kwa hivyo hii tu ngong ngong ngong.